Nimezota sina wera, juzi nilikopa nilipe mama mboga, hawajui hawataamini juu ni mwanamuziki na mambo yangu iko fiti, na huko Instagram wanadhani nimeosa sababu waliona nikikula na Obama. Wengi ni master kwa vile wanavyovaa, lakini utashangaa vile wanavyokaa. Wengi hujifanya mambo yao yako sawa, lakini utashangaa ni mengi haya ya dunia. Kula kitheri chemsha na avocado, na nina deni ya sombili kwa mama wambo. Sasa nasaka fea angalau nifike show, lakini jana si nilikuwa kwa TV, na juzi pia nilikuwa kwa gazeti. Mambo yangu yanafaa kuwa fiti. Huko Instagram wanadhani niko poa sababu waliona ile posta ya koroga. Siyo yote yang'ayo ni dhahabu, tuficha masaibu kwa tabasamu. Basi sote tuwe wakarimu, sababu yote yang'ayo si dhahabu, na wengine